Hello, darling. Hata salamu hakuna. What is the time? It's 10 p.m. Is there any problem? Where are you from? Unafikiria nisipotoka tutakula nini? Kazi yako ni kukaa hapa na kuwatch. Hey, enough! I really saw them. Are you sure about it? Trust me. Paul, we are here to assist you. We have to stop them. How will they stop? This is how we are going to do. You're an ex-safi. Paul, idi limeivana. Ni sawa tu. Haina wasi. Haina wasi. Ex-safi. Oya, ndio ametokezea. Sawa. Bye Frank, it was a wonderful date. Bye sweetie, let's plan for another day. But remember to keep it confidential as you can. Paul akijua ni kubaya. Trust me. Forget again. You don't get a boy. So, bye. Bye. Bye, babe. Love you. Nilisha kidogo tu. Sawa. Sawa. Taxi? Nataka nifike town, niko na 200. Ah, bro, town ni 400. Uwezi punguza? Siwezi kataa pesa. Ingia ndani acha nikutie driver. Kwani wewe si driver tena? Ah, mimi msawa kupanga tu. Hello. Kuja pele customer tao. Mambo Frank. Paul, manzi, I'm sorry. Mbona una wasiwasi? I'm just your driver. Shit.
ananidileisha. I'm getting there. Madam, there is traffic. Aruni ndo dhina sumbua lakini. Kuru saa. Kali rande. Kwa? Kwa. Nafikiri unasumbua nani? Mimi nakwambia mzee mwenyewe ni sumu. Mimi nakwambia ukweli mzee. Mimi nakwambia bibi yenyewe ni sumu. Next time utakuwa unasikia kutafuta bibi ya mtu. Unakimbia. Unasikia mzee? Oya, uingie kabisa. Make sure jamaa amesikia amepata funzo na maisha. Wapi? Harakisha kuja nyumbani. Something is not right here. Ona?